African champions. Uwanja wa Lasan Otara ulifurika mashabiki zaidi ya 1,082, na mwisho wa siku mashabiki waliokuja kushabikia timu ya taifa wakaipa motisha baada ya kufunga mabao la kusawazisha na kisha baadaye kufunga bao la ushindi. Nilimuona Drogba kirukaruka, mashabiki wa Nigeria wameinamisha vichwa, wanalia, wanashangaa kumekuwa kwaje, lakini mwisho wa siku wametoshana sasa. Ivory Coast ina mataji matatu ya AFCON, Nigeria ni mataji matatu ya AFCON. Yaani mwaka 2015 historia imejirudia. Ingawaje Didi Drogba hakushinda taji hili, lakini alikuwa shabiki mkubwa sana kwenye michuano hii asiwa kuisaidia timu ya taifa kupiga hatua. Walipiga hatua kimungumungu mkangai na unasema Mungu ni mkuu. Mungu ni mkuu na ni kimungumungu. Wajue kinachofanyika Mogire. Ukiniambia kwamba timu ambayo katika kundi lake kundi A ilishinda mechi moja ikamaliza ya mwisho, na si ya mwisho tu, ilipigwa mabao manne na Equatorial Guinea, ikuja ikamtoa Senegal, bingwa mtetezi, ikamtoa Mali wakiwa na kadi nyekundu. Nafikiri kwamba mpango wa Mungu binadamu mwezi, yani aliopanga Mungu lazima aliwe. Yani hatukuiona mkangai, sisi tulikuwa tunasema tu ni Senegal na Morocco. Nafikiri hii timu ilipomtoa Senegal, nikaa naambia wenzao kina Walter Kinjo kwamba ili taji litabaki Ivory Coast, kwa sababu ukiangalia Senegal ilikuwa ndio favorite kabisa. Na hiyo mechi Senegal ilitembezwa. Ilitembezwa, wakafungwa clean. Angalia mechi yao ile ambayo dhidi ya Mali walikuwa wamepewa kadi nyekundu, na Mali kuanzia dakika kwanza mpaka dakika mwisho ilikuwa inawatembeza tu, lakini kimungumungu hatukwenda penalty dakika za mwisho mwisho wakapata bao. Lakini kuna kijana ambaye nafikiri wajumbe kochi wengi nafikiri wa kigeni wachezaji wote hawajui vile. Yule kocha wao alipofutwa kazi, Fae alipopewa kazi ya kuongoza timu ya taifa la Ivory Coast, sasa tukaanza kumuona Dingra. Adingra mechiza kwanza kupewa nafasi kwenye group stages. Adingra jana alikuwa na assist mbili. Ile mechi yao dhidi ya Mali, Adingra alikuwa na mchango mkubwa katika magoli mawili wakashinda. Adingra ukiangalia kile kona alikuwa anaipiga na kile hatua katika mechi alikuwa anabadilisha mchezo. Tunazungumzia mechi ambayo Fofana kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho amekuwa mwiba. Tumeona Frenkie Kessie, mechi ambazo walianza alikuwa anaingia katika kipindi cha pili, yuko Arabuni. Walisema ni mzito na nini, lakini angalia mechi kama jana alifunga bao. Kwa hiyo nafikiri kwamba miungu walikuwa maandiko kwenye grupu yao, kuna page ya maandiko ya Facebook. Umesema kwamba God is Ivorian. Wanasema kwamba God is Ivorian. Yao wanasema kwamba Mungu ni mmoja wao, kwa sababu wenyewe hawaamini. Na nafikiri kwamba kuna kitu ambacho pia nafikiri Mungu hutumia vitu vingi. Tukiangalia mataifa kama Ivory Coast na Congo, kuna mali wameumia sana kutokana na machafuko na vita. Wanatumia mpira kuunganisha watu. Na ukiangalia ile tukio, hata uwanja uliochezewa ulikuwa uwanja mzuri, lakini wampeleke eneo ambalo kulikuwa na wakati fulani kulikuwa na ile curfew, ulikuwa saa 2 usiku kwa nyumba, hakuna kutoka. Uwanja ambao ulikuwa ni kambi ya jeshi. Kambi jeshi. Sasa wakati wa pana uhai Bongo. Sasa pana uhai sasa. Yaani watu walitembea usiku, kwa sababu ilikuwa saa 5 usiku au ilikuwa saa 2 usiku. Watu walitembea usiku, imeunganisha sasa wa Ivorian wote wamekuja pamoja kwamba hakuna kupigana tena, hakuna kubaguana kwa misingi ya kabila madini. So nafikiri kwamba Mungu alitumia hii mbinu kwamba apitishe ujumbe kwamba Ivory Coast watakuwa wenyeji, watashinda kuunganisha taifa. Na pia maafa ya Kongo pia alisema kwamba atawafikisha hatua ambayo mpaka itakuwa ya mwisho. Sasa nafikiri kwamba huu ni mpango wa Mungu. Nadhani kwamba kuna vitu ambavyo vilitokea kwenye AFCON hadi jana, nikashangaa mchezaji wa Equatorial Guinea ambao waliondolewa mapema. Yeye ndiye top scorer. Aya, Ekong. Trust Ekong na baada ya kufunga bao jana, best player na ngeka tournament yote ndio alipocheza, ni peke yake alikufunga mabao. Amekuwa akifunga mabao isa leader. Na Nigeria kumekuwa na vute ni kuvute. Shirikisho uongozi wa juu kuna mgawanyiko. Hawakumtaka Trust Ekong. Mpaka wakati kulikuwa na injury na crisis ndio wakamuita. Unajua anacheza kule PAOK. Na PAOK muongozo anafanya nzuri, anashinda ligi kule kule Greece, Ugiriki. So ni kijana ambaye ukimwangalia ni mchezaji ambaye ukimwangalia miaka 30 ni ana usuli wa Argentina, lakini anacheza Nigeria, na kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ni kiongozi, anakaa kama coach. Uliona wakati mkifungwa anawaambia twende bado, anasukuma. Ekipa mzuri ametajwa kama Williams kutoka Afrika Kusini. Lakini mbona hakupewa bali wa Nigeria?
Manake yule, kivyangu na hisi kwamba Bale alistahili pia. Magolikipa wili nasema kwamba kuna mjadala unasema kwamba pia walichagua ile wapiga chenga kidogo, lakini wote walikuwa nzuri. Mm. Walikuwa nzuri, nafikiri kilichompa nafasi kubwa sana Williams kupangua penalty 4 katika mechi moja. Alicheza mechi zote. Aliyetoka mechi zote amecheza ndio. Bale alikuja kuingia nadhani alikosa mechi 2 nadhani. Mbili, lakini si vigezo. Mm-hmm. Kigezo kubwa ni kwamba huyu jamaa alipangua penalty 4 katika mechi moja. Mm-hmm. Ajaitokea. Na akasaidia kuipiga Kevade. Pili, unaangalia nafikiri kwamba haya matukio yanatokea kutegemea na pia kuwa nahodha. Ukiwa nahodha katika mechi unaona kwamba alikuwa ni kama ndio anaongoza uwanja, ni kama alikuwa ndio jemedari. Kikosi anakisukuma, anasema tuende. Kwa hivyo kile kiraba cha nahodha kupangua penalty 4 kulipa nafasi ya kuwa best goalkeeper. Inasemekana kwamba Brighton imebeba Ivory Coast. Brighton imebeba timu nyingi Afrika. Afrika. Akina Dingra. Adingra. No any, doubt. Mimi nilishangaa Adingra napiga Nigerians chenga. Aliwatesa na kipindi cha pili. Baada ya kufunga bao la kuzawazisha, Nigeria walichanganyikiwa. Unajua kuna wakati msimu mmoja Brighton ilikuwa ni Mitoma. Mitoma alikuwa Kaori, lakini Kaori ame deep. Mm-hmm. Sasa Bernard to speak, mtu pekee ambaye ana uhai katika timu ya Brighton Adingra Simon. Mm-hmm. Ule kijana anacheza, anajituma. Ukiangalia ni mtu ambaye ana uwezo, Mungu alimbariki na miguu yote miwili. Mm-hmm. Ni kama Kazola wakati wa Arsenal. Mm-hmm. Anaweza piga shot kutumia mguu wa kushoto ama kulia. Mm-hmm. Kwa hivyo nafikiri kwamba Adingra, ukiangalia mechi ambazo aliingia, mechi ya Mali, alifunga bao. Mm-hmm. Akatoa assist. Na alikuwa na kadi nyekundu akafuzu. Angalia jana, bao la kwanza yeye ndiye alitoa kona wakafunga. Bao la pili ile cross ambayo alifunga Haller yeye ndiye alileta. So inakuonyesha kwamba ni Brighton imebeba Africa. Ndio utasema hivyo, lakini Adingra alikuwa outstanding katika mechi zote. Lakini Ivory Coast pia kocha alikuja akaanza kuelewa vijana wake. Mwisho kabisa. Naam. Unadhani Nigeria walikosea wapi? Manake walicheza na defenders wote. Na Nigeria ukiangalia katika tournament bado walikosea, hawakuenda kwenye drawing board. Wamekuwa kishinda mechi kutumia bao moja tu. Mm-hmm. Hata mechi ambayo nilipiga Ivory Coast, wakifunga bao moja, wamemaliza kazi. Mechi ya Kamerun walifunga mabao zaidi ya moja. Mm-hmm. Alafu ni kocha alifuata tafute mbinu, tukifunga bao ni vipi tuongeza bao jingine? Ile nafikiri au kwa nani, wamekuwa kifunga bao moja, kila kifunga wanamaliza hivyo. Lakini sasa jana walipata dawa yao. Walidhani kwamba baada ya kufunga wata, na alafu ilikuwa na defend sana. Hii Ivory Coast jana iliingia kijua kwamba hapa AFCON ni mbili kufa kupona. Tuko na mamilioni ya mashabiki nyuma yetu. Rais yuko uwanjani. Wamahidi kwamba leo itakuwa ni siku kuu holiday. Kuna magari mahidiwa. Vote na Nigeria mali lipotezea mechi, alafu kiangalia walianza kucheza viatu. Mapema. Kadi zikaanza kutoka, refa anapima kila wakati. Ukaona coach yellow card. Ukaona nani Osman akashika jamaa. Hiyo mind game iliyotoka katika mchezo, yani walikuwa na hasira. Waliingia kwa favorite, lakini ya hasira iliongea na kiburi, alafu kule kuzuia pia walilala kidogo. Didi Drogba alifurahia sana, manake wakati wake alipoteza finali dhidi ya Zambia. Na ilimuma sana. Mkwaju wa penalti. Ilimuma sana. Na uchungu. Na hakutaka kuenda hapo tena. Ni uchungu. Amepoteza hata urais, amepoteza Mungu urais. Sasa nafikiri ni mtu ambayo hakitaka kurudi kule ile machungu ambayo amepitia. Unaangalia kuna picha mbili za Didi. Unakumbuka ile picha akiwa amejishika hiyo bao kifunga magoli manne. Na ikotoro gini. Na picha ya jana akiwa anaambia mashabiki twende. Simameni. Tuko nyumbani. Mm-hmm. Inakuonyesha kwamba ile passion anayo ni kwa mpira na inapendeza sana. Haya, nashukuru sana Mkangai na Karen amesema muda umekuwa mchache Karen, sana. Sasa kwa hivyo mtazamaji, tunakomea hapo kwa sasa. Tutafanya vivi hivi hapo kesho, Mwenyezi Mungu akiridhia. Mimi ni Jeff Mogire, mwenzangu amekuwa Steven Mkangai, baba Nora, Omano Nora, man of tactics, nyoto kwa metuka na kocha wa klabu ya Shauri Moyo Ingotse. Imetosha, imetosha, okay. Imetosha basi. Hehehehe.